Niaje kijana, unaitwanga nani? Mimi naitwanga Henry. Niambie shida yako. Sisi ndio watu tuligadhabishwa na hiyo upepo mkali jana. Ehe, niambie kulikuwa aje. Sasa hiyo upepo mkali wenye ilikuja, sisi tulikuwa kwa hoteli, hapo tunakunywa kashai. Chai ya saa ngapi? Ya jioni na tunapolea tukiongea story hapa Mwihoko. Alafu kukaenda aje? Sasa venye tumekaa hapo tukasikia hiyo hoteli na ya mabati huko nje, tukaanza kusikia ni kama hoteli inapigwa na maiko pataka taka papa, kabla hata tujue nini inaendelea. Alafu hiyo upepo ikaingia ndani ya hoteli. Sasa Kimani walikuwa wamekaa hapo na Fauru. Sasa chai ya Fauru ikabebwa na upepo, alafu ikamwagikia mkono ya Kimani. Guy, wacha, unapendaga kunipima desa yangu, hebu sema ukweli. Sasa Kimani akamuliza Fauru, kwa nini unanimwagia chai? Na Fauru akaambia Kimani, kwani unako gosite? Kwani uone ile ruhuho imeiangusha? Sasa ile kujibizana, si hatujui nini inaendelea katikati ya ile ruhuho. Then kukaenda aje? Ndio huyu Fauru akapatia Kimani ngumi mpaka akamiruki. What? Bro, unapendanga kunipima sana. Kumiruki ndio nini? Kumiruki si ile unapigwa ngumi mpaka unatoka kamasi na ukuwa na homa.